akatoa 4K akazigongesha hapo kwa meza, akasema mimi nimemalizana na kazi yako. Akaacha ameambia hao wawili ndio hiyo nyama. Akatoka akaenda. After wamenirape, mmoja wao akasema hata yenye tumemfanyia haijatosha, akanilalisha na tumbo, ndo akaniendea na huko njia ya kwenda haja kubwa. Some stories are hard to tell and painful to narrate. And today's my story is such a painful story to tell. We're here joined by Bansi, a lady who went through abuse after she met a man who sold her to 2 other men who abused her. And this is the result of that abuse. Habari yako? Mzuri sana. So Bansi, because wewe ni mama saizi ya watoto 3. Ukiona huyu mtoto ambaye ni result ya hiyo abuse ulipitia, unafeel aje? Huwa nasikia vibaya sana, lakini juu mtoto akisha kuja haizi tupwa. Kweli. Na singekaua juu venye nilijaribu kumtoa akakataa kutoka. Venye niliteseka na mimba miezi 9, alafu hiyo uchungu ya kujifungua. Singepata hata nguvu ya kumuua ama kumtupa. Lakini nikimwangalia tu hivi huwa naumia sana. Unakumbuka tu. Nakumbuka mambo yenye nilipitia. Naumianga tu sana. So kimawazo uko aje saizi? Unakuanga na mawazo mingi, unakuangaje? Mawazo inakuanga mingi, stress inakuanga mingi. Naweza muangalia tu hivi hata saa zingine nijipate tu nalia peke yangu. Pole sana. Nauliza Mungu maswali mingi tu, lakini kiyo imesha happen, imehappen. Hakuna vile ningetupa mtoto. Na nika beautiful. Na Mungu atakusaidia. So we will just go back to the home where she's currently being housed to get the rest of the story, and we invite you to join us to listen to this story as we figure out what ways we can support her and stand with her. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kaweru. We are here with Bansi. This is not her home. She is currently being housed by a friend. She hails from Gilgil, but we've come to visit her here where she's just trying to piece her life back together, and she'll take us through her life story and why we're here today. Karibu sana. Asante. Tuambie unaitwa Bansi nani na humi wapi? Naitwa Bansi Mwihaki, Njoroge. Njoroge ni anko yangu. Nimezaliwa Gilgil, nikalelewa huko, nikasomea huko, lakini siku manage kumaliza shule juu ilifika mahali mama akagonjeka. Sister yangu mkubwa yeye alikuwa shaenda akaolewa. So venye brother yangu aliona maisha imekuwa ngumu, yeye alitoka tu akaenda akaambia mama, mimi wacha niende nikatafute kazi. Nenye nitakuwa napata nitakuwa nawasaidia wewe na Bansi. Yeye akaenda hivyo, hakuwa na simu, hazina tukua na communication yoyote. Yeye akaenda. Saa venye niliona maisha imekuwa ngumu sana na mama, ikabidi na mimi sasa ndio nitoke. Vile nilitoka, nililetwa huku Naivasha Kabati, nikakuwa house girl. Kukua house girl, nikakuwa house girl, mama akafanyia operation ya kwanza nikiwa tu house girl. So ikafika mahali kinonda yake juu Gilgil kuna mahali unaweza kufanya kazi rahisi, labda uende ulime kwa shamba, hiyo tu ndio kazi yenye ilikuwa inapatikana. Akaniambia mimi nilienda kwa shamba juu pesa zenye unanitumia zilikuwa kidogo sana, zilikuwa zinani sustain. So kinonda imetokana uzi. Kamwambia hii mwisho ikiisha nitakutumia pesa uende hosi. By then nilikuwa nalipwa 3500. Kumtumia aliniambia mimi hata sijarudi home, nimeadmitiwa tena hosi. Ile kinonda ilifunguka mpaka ndani, mara zimetoka nje. So nikamwambia ni sawa, sasa wamesema aje? Akasema saa itabidi nifanyie operation tena ndio
mara irudishwe isikue na infections zozote. Akafanyiwa operation, lakini sasa venye aliletewa bill ikakuwa ni ya 27,000. Mimi nalipwa 3,500. 27,000 nitatoa wapi? So maisha ilikuwa tu hivyo ngumu. Ndipo hapo nikapatana na kijana. Yaani tunaona ukiwa house girl unatumangwa soko, unatoka nje hivyo. Akaniambia mimi huwa nakuonaona huku ukipita pita. Unaishi wapi? Ama kwenu ni wapi? Nikamwambia mimi nafanya kazi kwa boma yenye kwa hapo tu karibu. Akaniambia na sasa hii kazi ya house girl unalipangwa pesa ngapi? Nikamwambia nalipwa 3,500 na sikupenda ati napenda. Ni venye tu niko na shida. Akaniuliza kwani shida yako ni pesa ngapi naweza imaliza? Ile tu mnaongea na mtu tu hivyo. Mimi nikamwambia mimi kwa saizi mamangu ni mgonjwa na nahitaji, nilimdanganya in fact. Nikamwambia anahitaji 30k na mimi hata sijui pe nitaanza. Akaniambia hiyo hata isikupe stress. Mradi tu nikikusaidia na wewe ukubali kuwa bibi yangu. So hapo ndio akaniambia na ndio usione ati nitakwambia kesho nipe namba ya mama na mtumie hizo 30k saizi. Mimi nikampea, nilikuwa nadhani tu ni jokes. Nikampea, sikuambia mama kitu yoyote. Kukaa like 2 days hivi ndio mama alinipigia simu akaniambia mimi hata nilitoka kuna mtu alinitumia pesa. But mimi najua penye pesa ilitoka. Nikamwambia ni sawa kama ulitoka, acha nimalize hii mwezi nikutumie na usifanye hizo kazi za shamba tena for now. Utulie tu. So venye huyo kijana alituma hizo pesa, nikamwambia hapa nilikuja na shida. So siwezi toka na madharau. Utangoja nimalize kazi mwezi ishe ndio nikuja kwako. Na nikamaliza mwezi ikaisha. Nikaenda kwake. Maisha ikakuwa smooth. Nikaolewa hapo. Nikapata firstborn. Kupata firstborn, maisha ilikuwa tu sawa, siwezi complain, hakuna kitu nilikuwa nakosa kwa nyumba. Kufika mwaka na miezi 8, akaniambia sasa huyu mtoto anaelekea kuenda shule. Wewe fanya aje? Nizalie mtoto wa pili, alafu nitakuwekea kazi. Na mimi nikaona juu itakuwa advantage juu hata mama akiniitisha pesa sitakuwa nashinda nikimwambia nataka pesa fulani, nitakuwa tu nampea zangu. Mimi nikapata mimba ya pili. Vile nilipata mimba ya pili, bahati mbaya mama akakatwa mguu na mabati. Sijui hiyo mabati ilikuwa imelast. Kukatwa mguu akanipigia simu. Akaniambia nataka 5k niende hosi juu nimeenda saizi. Wakaniambia labda niende na 5k ndio waangalie shida exactly kwa wapi. Kuenda nikaitisha baba mtoto hizo pesa. Akaniambia na kwani mlikuwa na mashida zinakaa aje? Hakukata na hizo 5k. Alinipea nikatumia mama, lakini akachange. Mtu wako anakuja kwa nyumba saa 4, akaanza kuingia saa 4, saa 5. Ukimuuliza analeta shida kabisa. So hiyo niko na mimba ya pili iko almost 7 months. So venye mama alienda hosi akaambiwa hii sasa itabidi tukufanye x-ray ndio tuone mpaka kama mfupa ilikuwa damaged na hiyo mabati yenye ilikukata. Akaitishwa 10k. So mimi sijui mamangu sijui nilimshika instead ya nipigie simu, alipigia baba watoto kumwambia anataka pesa. So baba watoto alichenjia hapo. Mtu wako ananipiga, akaanza kunipiga. Anakuja mpaka saa 7 ya usiku. So ilifika at a point akatuacha kwa nyumba bila anything, hajaacha food. Hakuna kitu ameacha. Akakuja saa 7 ya usiku. Nikamuuliza, sasa Julienda, ulikuwa na expect tulikuwa tunakula nini? Hata hakunijibu. Alianza tu kunipiga. Akanipiga hadi ni aliniweka hii scratch na kisu. Mtoto wako wapi?
watoto wako Kinungi kwa beshte yangu. Hiyo time alikuwa nakupika walikuwa wapi? Si hata si ya juzi. Hata kabla sijajifungua mtoto mdogo. Bado anakuchapa ukiwa na mimba. Mimi sasa maisha ikakuwa ngumu. Venye alinipiga hiyo wakati, huyo mtoto wa pili nilijifungua akiwa premature. Hakuwa amefika juu alinipiga sana. Nikajifungua akiwa na 7 months. Daktari venye waliniuliza nini nimefanya hapa, mimi niliwadanganya juu nilishindwa nikimpeleka polisi nani atakuwa akitusaidia. Hakuna, ni yeye tu tumetegemea. Nikawadanganya, nikawaambia nilianguka, nilislit, nikaangukia glasi kanikata. Nikajifungua mtoto na nikakuwa discharged. Nikarudi kwa nyumba. Kurudi, baba watoto hakurudi tena kwa nyumba. Hivyo ndo alienda Kabisa. Mpaka leo hajairudi. Nikakaa, nilikuwa na pesa zenye nilikuwa naeka kidogo kidogo. Hizo ndio nilitumia miezi 3 kufika. Nikaona maisha itakuwa ngumu juu nyumba ni ya 3K. Niko na mtoto mdogo, niko na huyu mwingine, sitawezana na yeye na kazi. So ilibidi niuze vitu zote za nyumba. Nibakishe kitanda na nguo zetu. Niliuza kitu around 25,000. Mimi nikatumia mom take 10K, nikamwambia mimi utajipanga na hizo kwanza juu huko maisha imekuwa ngumu sana. Na mimi nikabaki na 15K, nikalipa nyumba juu nilitokanga nyumba, nikaenda ya 1K, nikalipa miezi 5. Nikafanya shopping ya 5K. Alafu nikabaki na 5K. Hizo 5K ndo nikafungua kakibanda. Hapo tu penye nilikuwa nakaa. Kufungua ako kakibanda ikakuwa ngumu juu mtoto nilimpata akiwa premature. So alikuwa anasumbuliwa sana na kifua. Sasa ikabidi nifunge hiyo kibanda, zinilisha tu juu niko hosi. Mtoto tena amesumbua, pesa yenye napata hapo atasipati ya kulipa nyumba. Ndipo huko tu plot yenye nilikuwa nakaa, kulikuwa na msichana pia, yeye alikuwa na mtoto but wake alikuwa mdogo kiasi. Sasa hiyo nimesukuma life, mtoto amefikisha miezi 8. Huyo msichana akaniambia unatesekanga sana, si ukuja tu ndo nikupeleke mahali kazi na utakuwa ukiteseka. Unaona hata mimi niko na mtoto mdogo ako na miezi 6. Wewe kuja twende kazi, at least uache kuteseka sana na watoto wako. Ndipo akanipeleka town. Nikamuuliza huko ni kazi gani? Alinipelekanga kwa lodging. Mahali tulienda akafungua. Kufungua akaniambia sasa huko leo ni wewe utafanyia huko kazi. Mimi juu najuana na watu, mimi nitajipanga vile nitafanya kazi. Nikamwambia mimi sikuelewi unasemaje. Akaniambia kwanza utabadilisha hizi nguo zenye umevaa. Hii kazi itakangi mtu avae kama bibi ya mtu. Uko hapa ujiuze, upate pesa usaidie watoto wako. So nikamuuliza sasa hapa kujiuza mimi nitaweza? Hata sijawahi. Akaniambia juu ya watoto wako na mama yako itabidi tu, hauna choice nyingine. So hapo ndio mimi nilianza kufanya kazi tao. Na nikafanya juu hata kama niko na ile kitu inaniambia nafanya vibaya, sina option nyingine. Watoto wangu wanataka wakule. Nataka nilipe hata nyumba za wenyewe. Ukijaribu
kazi kama ya kufua nguo maybe? Hizo kazi nilikuwa nimefanya wakati mtoto saa alizidiwa. Mtoto venye alikuwa anazidiwa sana. Junaona kwa kibanda itabidi nikae mpaka saa 3. Sasa unaona hiyo baridi kimchapa sana, anapata pneumonia. So nilijaribu hizo makazi za kufua nguo. Sasa ndio ifikie mahali nikubali kwenda town. Mtoto huyo msichana alikuwa ananiletea Piliton hizi za watu wakubwa. Tafinyia mtoto mdogo 2, mwingine 1. Na juu tunaenda huko town mpaka saa 9. By the time saa 9 inafika, kabla saa 9 nijifika mtoto mdogo hizi amka, hata dozi tu mpaka saa 9. So maisha ikakuwa ngumu kabisa. Nikiwa tu nafanya huko kazi, kuna customer alikuja hiyo, yani hiyo wakati nilikuwa sijalipa nyumba. Kwanza hiyo siku niliacha nimepea watoto strong tea na ndazi moja. Alafu nikawapatia Piliton wakalala. Uko unaogopa hizi dawa zitawafe? Sikuwa na choice. Ningekuwa nayo jikazi kabisa. Ningekuwa na option nyingine singeenda town. So hiyo siku kuna customer alikuja mbaba tu, juu alikuwa mzee. Ukimwangalia akaniuliza, na vile unakaa msichana mdogo, nini unafanya huko? Nikamwambia mimi ni watoto wangu natafutia. Akaniuliza kwani uko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto 2. Akaniambia acha kwanza tuongee biashara, alafu hii mambo ingine tutaongea. So mimi nikamwambia ni sawa. Akaniambia in fact leo usiku mzima nitakulipa 4K. Usiku tu moja mimi dozi na wewe, na sitatumia protection yoyote. Hivyo tu. Nikamwambia ni sawa, na juu niko desperate na hiyo pesa ilibidi tu nikubali. So tukaenda, akalipa room, tukaenda huko. Vile tulienda kwa room, tukaanza tukufanya mambo zetu, but around kitu saa 4 simu yake ikaita. Akapigiwa, akaulizwa uko wapi? Akapeananga direction ya room yenye tuko na hadi mlango namba. So akaniambia wewe ndo uoge, ukuje tuendelee na hii mambo. So mimi nikaenda bafu. Nikiwa bafu nikasikia mlango imebishwa. Najua kule ni town. Nilikuwa nadhani labda tu unajua kuna wale customers kuja daily na najua kuna room yenye anakuanga. So mimi nikaenda kufungua, akaniambia usifungue, acha mimi nifungue. Akavaa nguo yeye, akaenda akafungua. Nikamuuliza kwani umeenda? Akaniambia hapana sijaenda. So mimi nilitoka bafu na towel nimejifunga tu huko kwa lodging, kuna towel. Nimejifunga towel, nikaona wanaume 2 ndo wanaingia. So yule mwenye tulikuwa na yeye alitoa wallet, akatoa 4K, akazigongesha hapo kwa meza, akasema mimi nimemalizana na kazi yako. Akaacha ameambia hao 2 ndio hiyo nyama. Akatoka akaenda. So mimi juu sikuwa nataka mambo mingi, nikamwambia customer mwenye nilikuwa na yeye ndio hiyo ametoka. So mimi ni excuse tu mimi nitoke, hakuna biashara tulikuwa tumeongea na nyinyi. Walinigonga wakanitupa huko kwa kitanda. Hapo ndio walinilep. So after wamenirep, mmoja wao akasema hata yenye tumemfanyia haijatosha. Akanilalisha na tumbo. Kunilalisha na tumbo, ndo akaniendea na njia ya kwenda haja kubwa.
mimi nilianza tu kubleed hapo. Wenye waliona nimebleed sana, nimeisha nguvu, walitoka tu, hawakufunga hata mlango, walitoka tu wakaenda. Kuna mwenye alikuwa amenifungia na piro kwa mdomo. Afisa mwenzake ndo alikuwa amenishika pia na mikono hivi ananirep. So venye walitoka, ule msichana mwenye alinipeleka huko ndo nikapigia simu, nikamwambia utaenda home na uniangalilie na watoto. Akaniuliza ni nini mbaya. Akakuja kwa room yenye nilikuwa, akaniambia sasa hapa tutafanya aje, hatujui hao watu, haujai waona tena, ni venye tunaweza kuwa customer. Nikamwambia mimi nitaenda hosi. Najua hata nikaa ningeenda hosi niseme nafanyanga kazi tao, wangenisaidia. So mimi nilienda hosi, nikawaambia, watu walikuja kwangu wakanirep. Daktari aliniambia mimi saizi hiyo ni kesi na ni kubwa sana, mimi venye tu nitakusaidia, nitakupatia prep, hiyo tu ndio mimi naweza kusaidia nayo, na hiyo ndio free peke yake huko hospitali. So mimi nilikunywa tu hiyo prep, nikaenda kwa nyumba. So kwenda kwa nyumba mimi nilishindwa kabisa kurudi huko tao. In the first place, huko nyuma ilianza kutoa maji, hadi saa hii inatoanga. Hadi saa hii niko tu, hata saa hii niko baridi kabisa. Nikikaa chini sana, siwezi kaa chini 2 hours, wanaumia sana. Na venye nilijua, venye nilitoka huko after kukaa miezi 4, ndo nilijua nilipata ball. Juu wale watu hawakutumianga protection. Nikakuwa na ungumu, nikashindwa nitaleaje mtoto mwenye hata sijui. Yaani mtoto mwenye hata huwezi elezea mtu, mwakikuuliza mama baba yangu ni nani huwezi mwambia. Mimi nikajaribu kumtoa, hata kutoka. Sani yako katoto kadogo. Kuna miezi ngapi? 5. Sasa nikalea mimba na challenges, nikaanzanga sasa tena naenda nafulia watu nguo. Shosho mwenye nilikuwa nakaa kwa plot kwa huyo shosho akaniambia, mimi nitakuwa nakupelea watoto chakula na wewe unatafuta zenye unatafuta, tunasaidiana. So bahati mbaya huyo shosho alipass. Nilikuwa tunakaa nyumba for free. Juu aliniuliza utaenda wapi na watoto. Akaniambia nyumba mimi nitakupea, na ukikosa chakula mimi nitakuwa nakupea. Bahati mbaya alipass. Venye alipass, kijana wake ndo alikuja akasema huku kwetu atupeani nyumba za free, mtu aende kwao akatafute baba yake ampatie nyumba ya free. So hiyo ndio yote mlikuwa hiyo time nilikuwa nimeshakaa kwa huyo mwenye ako na watoto mwezi. Okay. So vile ulitoka kule ndiko friend yako? Nikakaa na hiyo friend yangu, bwana yake na yeye akakaa kama analeta shida. So yeye akaniambia mimi nitabaki na watoto, jua hakuna vingine vile ningekusaidia, ni hivyo tu. Mimi nitabaki na watoto 2, wewe uende na mtoto mmoja, ujue vile utafanya. Hiyo siku nikikwambia nilitokanga kinungi miguu hadi huko. Ndio sasa nikakucha, nikaambia beshte yangu mambo zinapitia. Akaniambia ina shida, mimi tutakaa na wewe, lakini vile sasa maisha ni ngumu, utabidi tu ukubali situation venye iko.
juu sikuwa nimejipanga kuwa na mtu sahi. So yeye anatokanga, anafunga bedroom yake, anaenda. Sahi hata mtoto wangu mdogo ni mgonjwa, anaendesha tu. Siwezi jua shida ni gani. Akitoka asubuhi vile nitakunywa hiyo tu chai, hivyo ndio nitashinda mpaka saa wakati atakuja saa 1 ama saa 1:30 ndio tukule sapo. Maisha imekuwa tu hivyo ngumu. Umekaa hapa kwa muda gani? Ni wiki ya 3. Na kwa sasa ujajaribu kurudi hospitali tena uambiwe hata bili ya wenye watakutreat itakuwa ngapi? Sasa hivyo pia ya kutoka hapa kwenda hospitali ni shida kabisa. Siwezi hata hiyo 30 bob tu ukiniambia nipe, mimi sina kabisa. Hata saa zingine mtoto analianga tu na muangalia hivi nashindwa nitafanya aje. Mimi mwenyewe hata mimi maziwa inakataa kutoka. Mimi nitafanya aje? Hakuna vile nitafanya. Maisha imenikuia tu hivyo ngumu. Pole sana. Sasa Bansi, mtu mwenye anaangalia story yako sasa hivi na angetaka kukusaidia, unaweza sema unataka usaidizi wa aina gani? Nikiweza pata usaidizi, kwanza niende hospitali. Nipone. Alafu nipate tu penye nitapata kazi. Nijisimamisha tena. Niko na watoto nafaa kulea. Hiyo mkubwa sahi anafaa kuwa shule. Hata hajaenda shule, hatajui shule kuna kaanga aje. Ako na miaka ngapi mkubwa? 5. Na kuna rafiki yako sasa uko Kimungi sasa. Mimi hata sijuagi wanatangwa njaa ama wanatiangwa chakula. Ni vile tu sikuwa na choice, ilibidi niwaache. Juu singetembeza mtoto kutoka Kinungi mpaka huko. Pole sana. Uko na namba ya simu ambayo unaweza share mtu akitaka kukusaidia ajue vile atakupata? 07 43 13 22 75. Sema tena. 07 43 13 22 75. Italeta Bansi Mwihaki Njoroge. Okay. So first of all, ni pole sana kwa ile ambayo umepitia, na matumaini yetu ni kwamba utapata usaidizi kutoka kwa Kenya, the viewers ambao kwa kawaida wanasimamanga na guests wetu. Na tunakushukuru that umetutrust na story yako. Unajua si rahisi na umejikaza sana hata kukumbuka hizo shida zote umepitia. Tunaomba kwamba utapata usaidizi na uweze kusimama na watoto wako, si ndio? Na usi give up. Sawa. Well, there you have it. That has been the sad story of Bansi. You have seen the struggles that she's been through and the pain that those struggles have caused in her life. She's now a mother of 3, and those kids are looking up to her. She currently doesn't have a job, and her friend is hosting her here in Naivasha. And we're coming back to you to plead with you to help her and support her. First, to get treatment, and then find something to fend for her children. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, keep it Tuko.